Mboga ni zao la chakula na biashara ambalo hulimwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Na katika mkoa wa Iringa, mpunga unalimwa kwa wingi katika tarafa ya Pawaga na tarafa ya Idodi ndani ya halmashauri ya wilaya ya Iringa. Asilimia kubwa ya wakazi wa Pawaga wanategemea kilimo cha mpunga ambacho huwasaidia kwa chakula na pia kwa biashara ili kuyafikia maendeleo ya kiuchumi. Huyo anayeishi nyumba ya udongo lazima tumwangalie matumizi yake. Tumesha sema sasa nyumba za bati saizi msauzi na nyumba za rangi, mabati ya rangi kama lile pale juu. Yule ambaye bado, kila mmoja aambiwe kwa nini bado, ili uishi vizuri. Tukitoka hapo tutaanza kukagua magodoro. Je, unalalia godoro? Tukitoka hapo tunaanza kukagua sasa una gari au una baisikeli. Yani lazima maisha yabadilike. Wakulima wa Pawaga kwa miaka kadhaa ya uendeshaji wa kilimo cha mpunga wamekuwa wakinyeshewa neema ya mavuno, jambo linaloilazimu serikali, wakulima pamoja na wadau mbalimbali wa sekta ya kilimo kuona umuhimu wa kujenga magara ya kuhifadhia mpunga ili kuwaepusha wakulima na changamoto ya uuzaji wa mpunga shambani kwa kile kinachotajwa kuwa ni kukosa maeneo ya uhifadhi. Na naomba niwashawishi nyote muone lile gara ambalo limejengwa na serikali. Serikali ya Dr. John Pombe Magufuli inampenda mkulima, lakini kipekee inampenda mwananchi ambaye ana hali ya chini, ambayo ina hamu ya kuhakikisha kwamba huyu mwananchi aliye na hali ya chini ya uwezo wa kipato kinabadilika siku hadi siku. Na mbinu ni hii ambayo tunayoielekeza. Tatizo la upotevu au uharibifu wa mazao kabla na baada ya mavuno bado ni kubwa hapa nchini, ikijumuisha pia mikoa mingine, si mkoa wetu tu. Lakini sisi wa Iringa basi tunataka tujikite kuhakikisha kwamba tunakuwa mkoa wa mfano katika kupunguza upotevu wa chakula, lakini pia kwa kiasi kikubwa kuwa ni sehemu ya ghala ya nchi yetu. Na kwa mbinu hizi ambazo tunaendelea kuonyeshwa na wataalamu na kwa ushirikiano wa RUD, basi tuweze kuona kwamba uvunaji na shambulio na visumbufu kama panya na ndege tunaendelea kuvithibiti kwa pamoja. Jitihada mbalimbali zimekuwa zikifanywa katika kuhakikisha wakulima wa zao la mpunga wanapata pembejeo bora na za kisasa, lengo likiwa ni kupata mavuno yaliyo mengi, ambapo serikali, wakulima wenyewe kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa sekta ya kilimo pia wamefanikisha ununuzi wa mashine za kisasa kwa ajili ya kumenya au kukobolea mpunga ili kuwawezesha wakulima kuuza mchele badala ya mpunga. Gharama zote ambazo serikali inachukua na hatua zote hizi ni kuleta tija na nia njema kwa ninyi wananchi. Naomba msikilize mawaidha hayo na Mungu atawasaidieni sana. Na tungeliomba sana, kama tunavyosisitiza sisi kwenye halmashauri, sisi tunafurahi mkilima sana, halmashauri inapata ushuru. Ndio tafsiri yake. Lakini na wewe unapata zaidi. Ombi letu ni kuwa utoke hapo ulipo, mkoa akija apate na yeye kula chakula. Hata mimi nikija mnikaribishe chakula. Mheshimiwa diwani pia anasisitiza jambo hili kwamba tusitoe mpunga, tuuze mchele. Ndio hao watu wanaotoka mjini kutudanganya, acheni. Wako vijana wengi tu hapa tunaona wanaweza kafanya biashara kupeleka mchele hata Dar es Salaam, kupeleka Zanzibar, kupeleka wapi. Kwa nini tunawatumia watu wa mjini? Na bahati nzuri vijana wengi hapa, wengine wameshamaliza mpaka form 4. Tumieni nafasi hiyo ya kutoruhusu watu kutoka mjini. Sisi kama viongozi tunachukia sana watu wanapokuja kuwadanganya hapa viongozi na wananchi wa Ilolo mpya na vijiji vyote. Tunaomba sikilizeni, chukueni hatua. Kwa upande wa kutofanya kazi mashine ni uelewa kwamba unapotoka na debe moja lako kule nyumbani ni kitu ambacho kiko tofauti na mashine. Kwa hiyo unapohifadhi hapa na kuja kukoboa hapa, ni sahihi kwamba utakoboa mpunga mwingi kwa wakati mmoja, na ndio lengo hasa la hii mashine. Kwa hiyo kule kuhifadhi nyumbani kutoleta hapa ndio changamoto ambayo inafanya hii mashine isifanye kazi nzuri. Mafanikio ya kilimo yamefikiwa, kwani kwa sasa wakulima wanapata mavuno yaliyo mengi, ingawa baadhi yao wangali katika lindi la umaskini. Na hali hii ya ufukara
ikitajwa kusababishwa na mfumo wa baadhi ya wafanyabiashara kutumia umaskini wa kipato cha wakulima kujineemesha, huku changamoto ya upatikanaji wa mitaji kwa maana ya upatikanaji wa fedha za kuendeshea kilimo ikitajwa kuwa ndio sababu kuu ya wakulima kubaki mikono mitupu msimu wa mavuno. Kwamba wakulima tunauza mpunga mashambani sio kweli. Hakuna mkulima atakayeiba mpunga wake afa akamchukua mfanyabiashara akaenda kanunua mpunga shambani. Bahati mbaya tunauza mpunga kabla ya kulima. Tunauza mpunga kabla ya kulima kwa sababu zifuatazo. Kosa la mtaji. Tunalazimika kwenda kukopa kwa wafanyabiashara wakati tuna matatizo yetu. Sasa unapokopa, mkataba ni kwamba utamlipa baada ya kuwa umevuna mpunga. Sasa wakati unavuna tena kuna gharama nyingine za wakati wa kilimo, pia kuna gharama nyingine. Kwamba unataka kupeleka pawatila shambani. Maana sasa hivi jembe la mkono, mheshimiwa mkuu wa mkoa, hakuna mtu ambaye anaendelea kulima kwa jembe la mkono. Zana zipo. Lakini sio wote waliobahatika kupata zana kwa sababu ya mitaji duni. Sasa unapokuwa umempeleka mtu shambani au una kodi pawatila kwenda shambani huna fedha, mnakubaliana na mwenye pawatila kwamba ukinilimia yani kwa gharama ya shilingi 70,000. Sasa kwa 70,000 maana yake gunia unakopa kwa 25,000. Kwa hiyo lazima mlipe debiti gunia 3. Unakwenda kwenye kuvuruga 70,000 mnakubali hata mlipa gunia 3. Unapokwenda kutaka kupandikiza unachukua kikundi cha wanakikundi wenzio watakwenda kukusaidia, hilo sio tatizo. Unataka kupeleka viua gugu huna hela, lazima ukope fedha. Unapokuja tena kuvuna unapeleka watu wakakusaidia kuvuna au unapeleka mashine, lazima ukope. Kwa hiyo unajikuta kwamba kipato labda cha heka 20 gunia 20 kwa ekari unachopata shambani ukilipa madeni wewe unabaki labda na gunia 3. Na huyu mfanyabiashara kwa sana ameshagundua utabaki na gunia 3, hakuachi mpaka ufikishe mpunga nyumbani, anakuja kuchukulia mpunga wapi? Shambani kwako. Ndio hiyo dhana ya kwamba wakulima tunauzia mpunga shambani. Kulima wa zao la mpunga hutegemea sana mikopo kutoka kwa wafanyabiashara na taasisi za fedha, ambapo kwa sehemu kubwa mifumo yao ni ya unyonyaji na kuwakandamiza wakulima. Kwa mfano, wakulima wanakopeshwa wakati ya shilingi 30 hadi shilingi 20,000 hadi 30,000 na kutakiwa mwisho wa msimu kulipa gunia moja la mpunga, au atakopeshwa shilingi 100,000 na mavuno kulipa gunia kati ya 4 hadi 5 za mpunga. Kutokana na hali hiyo, wakulima wengi wanashindwa kuweka akiba ya chakula au kuhifadhi mazao yao ghalani, kwani kutokana na wakopeshaji kukusanya mpunga wao na mkulima kubaki na sehemu ndogo ya chakula. Mpango wa stakabadhi mazao ghalani. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ukweli kuwa bila kuwepo kwa mpango wa stakabadhi mazao ghalani, wakulima wa zao la mpunga wataendelea kunyonywa na wafanyabiashara, na matokeo yao ni kushindwa kufikia malengo katika kaya. Benki ya Wananchi Mukoba PLC imefika katika tarafa ya Pawaga kwa lengo la kurahisisha upatikanaji wa mikopo ya fedha kwa wakulima. Tuone kama nyinyi mnaweza kuitumia benki ya Mukoba kwa ajili ya kilimo cha mpunga. Na tutatoa mikopo kwa awamu kwa kutumia simu. Wale wote watakao kuwa wanapata mpunga, usikae nyumbani, upeleke kwenye gala. Sisi hela ya kuanzia, ile hela ya kuanzia ile ambayo huwa inawapa tabu, tutakupa. Wakati unasubiri bei ya mpunga iweze kupanda, uuze kwa bei ile ambayo itakulipa wewe na gharama zako za shamba. Karibuni sana kwa Mukoba, karibuni sana. Uzinduzi wa benki ya Wananchi Mukoba PLC hapa Pawaga unatajwa kuwalenga wakulima juu ya upatikanaji wa huduma za kifedha na mikopo yenye masharti nafuu, ili kuwaepusha wakulima na changamoto ya kusafiri umbali wa takribani kilomita 80 kufuata huduma za kibenki mjini Iringa, huku usalama wa fedha za wakulima ukitajwa kuwa mashakani pindi wawapo safarini, na pia ujio wa Mukoba hapa Pawaga ukidaiwa kuwaepusha wakulima na changamoto ya kutumia mavuno ya mpunga kama malipo ya mikopo waliochukua msimu wa kilimo. Kitu hiki tunakifanya kwa ajili ya watu wa Pawaga. Na tumekuja huku mheshimiwa kama benki ya kwanza kuja huku. Hakuna benki nyingine iliyokuja huku. Na tumefanya hivi mheshimiwa kwa sababu moja kubwa, kwamba watu wa Pawaga wanapata tabu sana. Hela wanaficha ndani. Ameuza mpunga, ameuza mchele, ameuza ng'ombe. Hela anaficha ndani. Na kwa taarifa tulizozipata zingine,
wanaenda kuweka kwa matajiri wenye maduka, na hata wenzetu wa polisi wanatusaidia, tunashukuru sana. Lakini tukadhani no, tuende kule Pawaga tukaone tunaweza kuwahudumia kwa vizuri vipi watu wa Pawaga, kwa sababu ni vizuri tukapeleka huduma hii huko Pawaga. Lakini la pili, mheshimiwa, tumewiwa sana kuona kwamba watu wa Pawaga sehemu ambao wanaweza kupata huduma za mikopo hakuna, sehemu ambao wanaweza kupata elimu ya biashara ya benki hakuna. Sasa tukasema tuwe karibu nao. Tumeenda sehemu nyingi mheshimiwa, lakini pia tukaona hawa watu wa Pawaga hawajapata huduma ya kibenki na wanahitaji, lakini hakuna benki hata moja ambayo imekuja huku. Tukasema sisi tuanze, wenzetu watatufuata baadaye. Hongera sana. Asante sana. Lakini ya pili ambayo ni muhimu sana mheshimiwa, tukadhani tutatoa, unajua mtu hapa wanaonewa sana wakulima wa mpunga. Wanapovuna wale wanaotaka mpunga wanataja bei wanaotaka wao. Kujaza wanajaza. Asante sana. Tukasema hapana. Hawa watu huwa wanafanyiwa hivi kwa sababu ya dhiki. Anataka hela, anampunga, afanye nini? Kwa hiyo anauza mpunga kwa bei anayotaka yule mnunuzi. Tukasema hii kitu hapana. Sisi tutakachofanya mheshimiwa, tutampa hela yule mtu ambaye anampunga. Tutampa hela ya kuanzia ili atatue matatizo yake yale wakati anasubiri bei ya mpunga iwe nzuri zaidi. Atakapokuwa ameuza kwa bei nzuri, atalipa kale kamkopo tulikompa, na ile hii nyingine yote ya juu anafanyia mambo yake mengine. Ina maana hapo hakuna mwamko wote mtu atakaopata maendeleo kwamba labda yale mazao yamemsaidia, hawezi kusaidiwa kitu chochote kwa sababu bado ameumizwa. Ina maana gunia ameuza 2025 wakati angeweka na akakopa pesa yake mkoba benki. Ina maana angekuja kuuza labda gunia 100,000 na 20,000, lakini anakuta ameshatoa mazao yake yale yote tayari, anampa yule mkulima aliyemkopesha ile pesa labda 1,000,000, amempa kwa 2025 kila gunia. Sasa tukua naomba serikali tusaidie, tuangalie na sisi wakulima. Ni kwa muda mrefu sasa wakulima wetu wamekuwa katika changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa masoko, lakini mitaji na bei nzuri ya mazao yao. Jambo hili linaisababishia serikali kutokukaa kwa amani, kwa sababu tungependa kuona wakulima wote hawanyonywe na walanguzi kwa kuuza mazao yao kwa bei ya chini na kusababisha wakulima wa mkoa wa Iringa na Tanzania kwa ujumla kuendelea kuwa maskini, na huku walanguzi wakiendelea kudemeka zaidi kwa jasho la wakulima wetu. Baya zaidi, wanafika mahala walanguzi wanataka wao ndio waseme ni aina gani ya kifungashio cha kilo ngapi ndicho watakachokitumia katika kununua mpunga wa wakulima. Ni dhahiri kabisa benki ya mkoba imeonyesha kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano. Hivi nasi tunaahidi tutakuwa bega kwa bega na benki ya mkoba katika kupeleka mbele maendeleo ya wakulima wetu ndani ya mkoa wa Iringa na Tanzania kwa ujumla. Niwaombe basi washirika, benki ya mkoba ni benki ya wananchi. Ebu andae na washawishi wakulima walio na uwezo waendelee kununua hisa kwenye benki ya mkoba. Inawezekana wewe mwenyewe ukidhamiria. Na ukinunua hisa, maana unamwekea mtoto wako akiba ya baadaye. Utaona kabisa kuwa benki ya mkoba imeweza kuwafikia wananchi wengi wa Iringa, hasa vijijini, kwa wakulima na wananchi wa kipato cha chini. Hivyo napenda nitoe pongezi kwa benki hii kwa kupanua wigo wa shughuli zake kutoka wilaya moja ya Mfindi na kuzifikia wilaya zote zilizo katika mkoa wetu wa Iringa na maeneo jirani, maana imegusa pia eneo la mkoa wa Ruvuma. Hongereni sana. Hivyo ni rai yangu pia taasisi zingine za kifedha zisikae mjini, wako matapeli, wakulima wako kijijini, na hawa ndio wakweli ambao wako tayari kurudisha mikopo watakayokopa. Mje muige mfano huu wa kizalendo na sio kuishi mijini tu. Hata hivyo, wakulima hapa wanakumbushwa ule usemi wa dawa ya deni ni kulipa, ambapo Amina Masenza, mkuu wa mkoa wa Iringa, anawataka wakulima hawa kuwa waaminifu mara wapatapo mikopo.
kila atakaye kopa ajue dawa ya kukopa ni kulipa. Sio mnakopeshwa alafu sasa mpunga unavunwa shambani unapitiliza huko huko. Lazima mpunga uje kwenye ghala, ili yule aliye kukopesha mpunga ulioweka kwenye ghala uwe dhamana ya mkopo wako. Ili tatizo naisi mkopo benki kama wameshalimaliza. Naamini kabisa hela ambazo zipo halmashauri vikundi vitakavyobaki ni sehemu nyingine, sio pawaga tena. Pawaga tutakuwa tunakuja kwa ajili tu ya kusema kama mkopo benki wameelemewa, kwa sababu unajua kukopa ni jambo ambalo kwetu sisi kama wanawake tumelipokea. Na nina imani kabisa wanawake wengi wamelipokea na kuna vikundi vingi wameshaviunda. Ninaomba tu mkopo benki akina mama wakija muwapokee, kwa sababu akina mama siku zote ni wepesi wa kukopa na wepesi wa kurudisha. Ulikuwa nami Oliver Moto niliyekuandalia makala haya ya kilimo cha mpunga kilichoziangazia baadhi ya changamoto zinazowakabili wakulima wa mpunga hapa Pawaga mkoani Iringa.